Harufu ya damu ya hedhi inapaswa kuwaje? Umewahi kujiuliza hedhi yako inatakiwa kutoka ikiwa na harufu gani? Hapa nitakwambia. Na kumekuwa na mkanganyiko ya kwamba hedhi inatakiwa kuwa na harufu ya aina moja, lakini ni kuondoe wasiwasi ya kwamba hedhi inaweza kuwa na aina mbalimbali za harufu, na hii hutegemea na mazingira au hali halisi anayopitia mwanamke kwa kipindi hicho. Harufu ambazo ni za kawaida kimsingi ni tatu. Ya kwanza ni ile harufu ambayo inafanania na chuma. Hii ndio harufu ambayo inapatikana kwa wanawake wengi. Ni kama ni metallic smell, au tuseme yes, ni iron, kwa sababu kwenye damu kuna iron ya kutosha. Harufu ya pili ni harufu ambayo inafanania kama maziwa yaliyochacha. Hii ni kwa sababu ya ile pH ya kwenye uke ndio inasababisha upate harufu hiyo. Na harufu ya tatu ni kama harufu ya ngozi ya kawaida inavyonuka. Yaani ngozi yako ukiweka pua ukasikia hiyo harufu, ni kawaida kuipata hapo. Tofauti na harufu hizi, mara nyingi kuna changamoto. Ya kwanza, unaweza kukuta kunatoa harufu kama ya kitu kilichooza. Hii inawezekana ikaashiria, moja ni kwamba unavaa pedi muda mrefu, mbili una maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Lakini pia inaweza ikatoa harufu ya kama majitaka yanavyonuka, yale maji. Mfano uweke maharage yakae muda mrefu, yale maji yake yale, yani kama maji yaliyooza, achilia mbali kitu kilichooza, majitaka. Hii inaashiria una changamoto, mara nyingi huwa ni PID. Lakini haitoshi bila vipimo, ila mara nyingi kwenye kesi kama hiyo unakuta ni PID. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapata harufu mbaya kipindi cha hedhi, maumivu yasiyovumilika, hedhi ambazo hazina mpangilio maalum, mirija imeziba, pamoja na changamoto za uvimbe na maambukizi katika via vya uzazi, gusa linki kwenye bio, kutana na ofa yetu, tuendelee kusaidia na kukomboa kama walivyokombolewa wengine. Sasa na kuachia swali, ewe unayenitizama, je, unadhani yapi ni masaa sahihi ya kuvaa pedi kisha ubadilishe? Yaani unatakiwa kukaa na pedi moja kwa muda gani? Niambie kwenye comment. Ukishare makala hii na rafiki utakuwa umetisha, na hii ni Swahili Medics, jitambue, jitibu, jiamini.